We have the Swahili challenge. Swahili language from East Africa, Tanzania. I want you to repeat what I say. I'm gonna give you $500. If you fail it, you're gonna bring back my money. Can you see how much? 500 Benjamin Franklins, yeah. This is the first one. Ponda tope, kaponda tope. Aponda tote, atuponda tote. Tope, litapondwaje. Tope, ndepote tapaye. Give me one. Yeah. Go the next one. Kafa manzese mazishi sinza. Kafa zezeshe zozincho shise. What did you say? Kafa manjese manjinji sisa. Ria tena. Kafa namjese nazizi na sinza. Give me one. Watapata tabu sana. Watatapa tama sama. Watatapa tabu sama. Nini? Watatapa badi sama. Hebu tulia kwanza. Kipigo chake kitakuwa. Kiputu chake kiputu mkua. Zaidi ya mbwa koko. Zwaimi mkoko. No, let's go. Yeah. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kimona vidole kakivi shawa. Kukola kikowe nyachini shawa. Thank you. No problem. Yeah. Let's go to the last one. Kale kakuku kakikwekwe. Kale kakuku na kakakwekwe. Hali kakuku ikukukweke. Kako kwako kaka. Kwako kwako kaka. Bruh. Kako kwako kaka. Kaka kaka. Hey, it's nice to meet you. You pass $1 and FOOD, shy talking food, thank you.